Zimbabwe. Wanaondoka sasa Rally Bwalya. Show kwa kucheza Dennis Kibu. Kibu anaweka ndani pia nafasi kwa Simba. Haya. Oh, Pape. Sako! Tudani. Kibabu tu. Ah! Simba. Simba anatangulia. Nyama anakwenda kutafuna mtu, anakwenda kusujudu Mendy Kagere. Rally Bwalya kwa Dennis Kibu, ikawekwa katika lango la Namungo. Pape Osman Sako, kazi kubwa ambayo ameifanya, akacheza Jonathan Nahimana, akawa anaogelea tu katika bahari ya Hindi, ajui nini cha kufanya. Mpira ule, vipimo vya hali ya juu kwelikweli, vipimo vya viwango, nini ambacho amekutana nacho Jonathan Nahimana. Ni mnyama Simba, ni mnyama Simba. Alikwenda kuweka mpira ule pale Mendy Kagere. Chiza Ramadhan. Mendy Kagere anakwenda kucheza sasa huko. Pape Osman Sako anapita. Sako, Sako, Sako anaambia jioni, jioni wana Simba, jioni wanangu, jioni ya rigala. Kucheza kushoto kulia, tunatikisika, tunatetema. Huyu ndio Pape Osman Sako, kijana wa Kisenegal, anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Bao la pili kwa Simba. Iliwekwa ile pale, akapita Pape Osman Sako, akamwita Jonathan Nahimana, brother Joe, Joe kaa kitako ni kupa mchuzi, amekaa chini ajili ya kufanya. Jonathan Nahimana, huyu ndio Pape Osman Sako. Ah, anawaita tu wana Simba, joeni, joeni, joeni wana Unguja, joeni, tulieni, msio na makelele. Wana Simba